Karibu. Unafanya nini? Amina, nauza pizza nyingi, nauza viatu, makofia, mapesi. Tali hapo senye nauza nyingi niko na all variety, all flavor ni masocks. Nauza masocks, strawberry, socks, vanilla, socks ya type yote. Uko na socks za polyester? Ya, zote ziko ndani. Nikizani, sijui majina lakini niko chua iko hapa ndani. Oh, so, unauza socks zote generally? Any socks? Yeah. Ankle socks zote? Ankle socks, anti socks zote. Oh. Saa, si naweza ziona? Ya, ziko nyingi sana. Ndugu, sasa unisaidie kwa maji ya kunywa. Oh, maji ya kunywa. Kwa maji, kwa maji. Unaposuru wengine usinitite. Yesu naomba unisikie. Unaposuru wengine.